siwezi kuwa navyo ambavyo nahisi vitaniharibia mimi mwenyewe. Unamaanisha nini ukizungumza hivyo kwa usulu ajelewe? Hot power. Hot power. Nahisi kitu alichokifanya kweli anataka kurudi tena kwenye game. So siwezi kusema kama una nafasi yo mzee. Ushachukua voko sasa hivi. Ushachukua. Ushachukua. Sitaki lawama. Noni lawumu. Kuna kuanguka uwezi ukainuka tena na kuna kuanguka ulipokuwa mwanzo. Yani umerudi hatua nyuma mbili. Yale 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 yale. Ni wa Zanzibar. Wapi tunafeli, wapi tunakwama? Hot power. Hot power. Ni ambaye anakuja kwenye tasnia anakuja kwa njia yake na watu wanampokea kwa njia yake. Hot power. Hot power. Yani inafanywa finali. Hot power. Hot power.